Tayari studioni na hapa studioni niko naye Benjamin Zulu ambaye ni mwana saikolojia vile vile mshauri na saha ambaye atakuwa analizamia swala hili kwa undani, na kama ilivyo ada mnampenda sana mkamuita Kaitika Bimshingo, pia yuko katika studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Karibuni sana jopo langu katika runinga KTN News na haswa katika taarifa zetu za jukwaa la KTN. Mtazamaji vile vile pia wewe tumekuwasilisha katika mtandao wetu wa Twitter na tumekuuliza, je, jamii ina mchango upi katika ueneaji wa usagaji na ushoga miongoni mwa vijana? Tulizungumza na watu tu kadha wa kadha katika kaunti ya Taita Taveta na vile vile kaunti ya Kakamega, na walikuwa na hili la kusema. Hebu tupate lao. Tuko na vipindi ambazo zinachangia sana. Unapata tuko na vipindi kama Sapono wanaweka kwa Mama TV. Unapanda tuko na wazazi wengine ambao hata wanaachilia watoto wanavaa manguo, mavazi ya watoto ni mbaya. Inafanya mpaka wanapotembea hata mtoto mwenye hajakuwa tayari unapata wanaanza kusukumwa mpaka wanajiingiza kwa ndoa ya mapema, na wengine wanajiingiza hata mpaka kuanza kukua kwa lesbianism. Si kama wazazi tumesalia nyuma katika masuala ya malezi. Ndilo swala la msingi ambalo limechangia sana visa hivi vingi kukidhiri, sio tu katika nyanja za elimu lakini pia katika mashirika mengi. Unaweza kupata maswala mengi katika society zetu yanaenda mrama ni kwa sababu wazazi wamelegea. Pili, katika kukuzwa kwa watoto wetu katika siku hizi, nadhani kuna ubadilifu mwingi kutoka katika zama za kale, ambapo unapata ya kwamba katika nyanja hii ya teknolojia watoto wetu wengi wameweza kupashwa nafasi ya kupokea vyombo vya teknolojia katika vipindi ama rika ambazo ni changa kidogo. Unapata ya kwamba wamepewa nafasi nyingi ya kutazama vitu vingi ambavyo haviwahusu, ambavyo nadhani mara nyingi vimewachangia sana kuingia katika masuala haya katika njia ya kutaka kujaribu yale ambayo wametazama katika filamu, katika vipindi vingi, katika runinga na katika masuala ya mtandaoni. Maadili ya jamii yamezorota, na kuna umuhimu kwamba kama wazazi, wazee, yani council of elders, na jamii kwa ujumla tuanze mazungumzo ni vipi tutakapookoa hii jamii yetu, sababu maadili ya jamii yamezorota na kuna masuala ambayo yanaibuka ambayo yanahusiana pia na haki za kibinadamu. Sababu ukiangalia sana kuna wale wanaozaliwa na hali yao kuzaliwa uume na uke, na kuna wale wanazaliwa ni mwanaume ni mwanamke, hiyo iko wazi. Sasa hao pia jamii imekuwa haijapata pia kuelekezwa vizuri ita handle vipi kesi kama hizo, sababu ya teknolojia kuna ile ya orientation. Wewe ni kijana mwanaume lakini umezoea kukaa na wasichana, so unakuwa oriented wewe unakaa na wasichana. Msichana wewe umezaliwa msichana lakini orientation yako iko na kana vijana. Lakini hayo yote hao wote wanafaa kuongozwa. Kuna ya mwisho imeingia, inasema sababu human rights, inaitwa expression, sexual expression. Yaani wewe ni mwanaume lakini una feel wewe unazaji express vizuri kimapenzi na labda na mnyama. Unaona? Unaona ni yake yako. Unaweza kujiexpress kimapenzi labda na mwanaume mwingine, wewe una feel hivyo. Wewe ni mwanamke pia una feel za kujiexpress na mwanamke mwenzako. Hiyo ni expression. Hayo yote pia kuna nchi kama Kenya hairuhusu kisheria, kwa katiba yetu hairuhusu kabisa. Lakini kuna wazi ya kuangalia ni vipi wazee watakaa pamoja na jamii tuwaongelee, sababu teknolojia imeweza kuexpose watoto wetu, hizi mobile phones, internet, website. So watoto wetu wanakuwa exposed na hawajui njia ya vipi watamudu hii exposure. Malezi ya kisasa yamechangia sana, kwa sababu sasa hatuishi yale malezi ya kikwetu ya Kiafrika. Tunaiga malezi ya kutoka ngambo. Na hiyo maisha unaona kama hayo ni ya watu wa ngambo ndio wameleta maisha kama sasa vijana wetu wameiga, na wanapoiga wao wanaiga vibaya. Unaona? Sasa hiyo ndio imeharibu hizi mambo ya masimu na mambo ya TV na mambo ya internet, ndio kwanza imekuwa madhara kwetu hasa sisi wa Afrika. Mimi nitaangazia sana ama nitaegemeza ujumbe wangu ama lawama yangu katika mashirika ya kidini. Ninaongelea kuhusu makanisa, naongelea kuhusu misikiti, kwa sababu hao ndio wako na jukumu ya kuongelea masuala ya tabia, masuala ya roho. Kwa hivyo nafikiria
kunaweza kuwa kuna utepetevu fulani katika religious institutions zetu kwa njia moja ama mbili. Wacha niongelee moja. Pengine tumeanza kufocus badala kuangazia maslahi ya watu, tumegeuza mashirika ya kidini, nazungumzia kuhusu makanisa na misikiti, kuwa ni vyombo vya kunufaisha watu binafsi. Nategemea na vile mtoto amelelewa. Kama mtoto wa kike amelelewa akiona mamake anateswa sana na baba, labda anaanza kuchukia wanaume. Both side pia kwa mwanaume pia hivyo hivyo ya. Chanzo cha tabia hizi mimi naweza sema ni ukosefu wa maadili, hasa hasa nyumbani kwa familia. Kama mzazi nikiwa sina muda na watoto wangu wa kutosha, kiasi kwamba kuwajua wanakotoka, wanaenda wapi, wakirudi wanaenda wapi, wametoka wapi, na kuwahoji na kujaribu kuchunguza kule walikoshindia, kule walikokuwa wamekwenda, wameshindwa kufanya nini. Hilo ni jambo kubwa mmoja wapo. La pili, watoto bado misingi ya kiimani imelegezwa sana kwa wazazi. Tukichangia tena na rudi, kama mzazi hatuwezi kwenda katika sehemu yangu ya kuabudu, sijamuelekeza mtoto wangu kwa Mwenyezi Mungu ni wapi. Kwa hivyo mambo mengi hayamo. Na bila shaka mtazamaji, hayo ni maoni tu kutoka kwa Wakenya ambao wameweza kuzungumzia swala hili. Shukran kwa habari wetu Hezun Kimari pamoja na Willy Lusige kwa kuandaa taarifa hiyo. Na kiukweli mtazamaji, ni swala ambalo tumekuwa tukiliangazia sana ama tumekuwa tukiliona sana katika jamii, na hii leo tunataka tu kulichimbia kwa undani. Nitakuwa naungana na jopo langu kwa muda usio mrefu, lakini kwa sasa niruhusu tu nichukue mapumziko mafupi. Nikirudi tutaangazia mdahalo huu kwa kina, usiende mbali.